Wallan, pull up DJ Selector Rewind. Hi, jamani, naumbea, ndo time zake, zi. Natoka ndani, manake sitaki kusikika huumbea, nakuja kufanya umbea hukunde kwenye gari. Sasa sikizeni mambie. Muona mimi na bwanangu hatuna zile sijui girls night out, sijui boys night out, sijui bwana yuenda kivyake na mabeste zake, bibi yuenda kivyake na mabeste zake. No, asijui nisemeje, sisi waona sisi, we are each other's best friend, and that is what you should be, wewe na mtu wako, iwe ni bwana, iwe ni boyfire, iwe ni sijui sugar daddy, sugar mama. Try so hard wewe ndio ukoe best yake. Hata mkitoka mkenda kukutana na marafiki, mnakutana na huko nje na mnaachana na huko nje, basi mvape story. Kisa kilichompata Fatuma na Muamadi, leo tutawaita Fatuma na Muamadi. Fatuma na Muamadi ni couple wenye wapendana ajabu. Lakini sasa Fatuma na Muamadi huwa wana siku binafsi, yani everybody they go with their friends, kama ni mara moja kwa mwezi, sijui maelewano yao. Lakini ninavyojua kuna huwa mara moja kwa mwezi wale waenda na wasichana na wale waenda na wavulana. Boys night out na girls night out, watu wakutana usubuhi. Ushasikia? Ama saa zingine hata usubuhi usiwajua tena, pare zikizidi saa zingine weza ukamula alikuwa beste yako. Nijikute. We. Huko kwa beste yako utoja kulala pamoja. Kumamae. We abiria chunga mzigo wako. Abiria chunga. Pack at your own risk hiyo ya itro. We sitaki ushoga mimi. Boys night out hiyo kwiyo. Malaya uko naye hapo, naye waje kutukua namba ya simu. Sio uze ankwenda boys night out mwenyewe uko peke yake na mume wangu anavungara. Koma uko. Sitaki, abiria chunga mzigo wako. Haya, sasa hiyo siku ankwenda out, si siku ya mbali, siku ya hivi karibuni. Girls night out mwenyewe akajiseti, akajipamba, akadamshi kisavasava Fatuma. Muamadi huku naye akang'ara kisawasawa. Jamani, ni mafriti. Alafu ujue. Nata sijui ni wape msemo gani mwingine. Hii story ni chosha akili. Wakatoka, bibi akaenda na wasichana wake, ma girlfriends hao wanavyoitwa, na bwana akaenda na ma boyfriends. Yaani marafiki zake, sio mambo mengine. Msianze kuleta mambo yenu LGBTQ. Wakaenda yenye kila mtu akenda maauti kivyake. Sasa yule girlfriends kule kwenye hima girlfriends, moja akawambia wale mabesti zake, guys, leo niko na njaro ya kupata do, tutaenda out alafu tutaenda house party. Kuna njaro ya kupata do? Ya kupata do. Sawa, tuenda, umeelewa tena njaro ya kupata do. Yule akaanza kupanic. Lakini mimi niko relationship. Kila mtu akamwambia, hata sisi tuko relationship, kwani utakataa do? Mtu anataka kukupa do 50,000, 30,000 utakataa? Akasema, siwezi kukataa. Basi wakashawishiana pale mangweni, wakashawishiana mpaka wakaingiliana. Haya, bibi yule toka tikatika, wakatoka pale. Wenyewe ni watu na mauwezo zao, kina Fatuma, sio kina Fatuma wa huko sijui ilikoni wa Mshomoroni, kina Fatuma wa huko Nairobi. Mwenyewe kila mtu ana uwezo wake, walokwenda na magari wakatoka hapo wakabebana. Girls night out hiyo, mpaka mahali wamefika, kuna klabu juu hivi, walikuwa kwa klabu nyingine, kuna klabu iko mahali juu hivi. Huko sana VIP peke yake. Na msianze kugesi ati sijui mapi. Hiyo klabu nyi wenyewe hamjafika. Hiyo ni invite only, guest only, VIP only. Ninavyoambiwa, mimi mwenyewe sijaifika. Kwa hivyo mnikome. Watu wakatoka mpaka huko rooftop. Wakifika rooftop, wenyewe wankwenda wankaa kwenye meza yao. Kidogo guest kina nani wameingia? Kina Muamadi wako kama mtu nane. Wengine wana wanawake, wengine hawana wanawake. Kumbe wanawake waliopigwa oda ni wale kina Fatuma, grupu ya kina Fatuma.
Sasa marafiki sio wote wanaojuana. Ushaelewa? Eh, ni ile mbebano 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 ukitahamaka mmekwenda fumanizi. Wamefika pale wamekaa. Sasa hawakuonana. Wajua hiyo club iko kando kando watu hawaonani. Sasa wanaume walokwenda pale na mademu zao. Wote wanka na mademu zao. Sasa wale ambao hawana wako single ndo walikuwa wameletewa kina Fatuma waje wachague. Ushasikia? Wanielewa vizuri story inavyokwenda. Hai, yule shangingi alikuwa mpigiwa simu, akaambiwa lete mabeste zako huku kuna mazuri. Akaenda paka kule, akakaa akazungumza nao, akamwambia sawa basi wacha niwaambie waje watu join. Wasichana wenyewe wakaamka, kulikuwa na wasichana kama watano hivi wa sita kama sijakosea. Wakaamka sasa kila mtu aenda kubatisha nini yake. Wakifika mpaka pale wale wengine walipokuwa wamekaa kina Muamadi, wakifungua hivi wamwapata kina Muamadi wamkaa. Ah, Fatuma Izara sura zinamshuka. Muamadi ambakia, oh nkuja kufanya nini huku, na Fatuma naye ambakia, na wewe wafanya nini huku? Ulikuwa uletea wanawake sio? Muamadi ambakia, na wewe ulikuwa unkuja kutafuta wanaume sio ndio upate kulipwa? We danga danguroni. Fujo la nani? Pati iliisha nakwambia. Pati mfanyikaje? Pati imeisha. Fatuma jitia nkasirika nkwenda chooni. We Muamadi amemfuata huko huko. Mabao mtu. Mabao mtu. Fujo nduki za nani? Wale maswahiba wote wamekimbia. Wamemkimbia Fatuma umota pale pale na danga lake. Marafiki zake Muamadi nao badala wazime moto wazidi kuwakisha. Sisi tulikwambia huyu si mwanamke, sijui nini nini. We imekuwa yani tafrani, watu wamekuwa hawaelewani. Yani shetani wewe akitaka kufanya jambo lake walifanya vizuri sana. Shetani, shetani mtu mbaya sana. Shetani zafanya jambo lake. Na wale wasichana kila siku waenda mitairikoni wenyewe, hiyo girls night out yao, wala hawafanyi mambo. Hiyo siku moja tu kushawishika. Ama pengine huwezi jua, pengine ndo mambo yao walozoea kufanya hiyo siku akipewa wende girls night out, wenda kabisa kudhihirisha mambo yao wakayamaliza yote, huwezi kujua. Lakini wanavyosema wenyewe, Fatuma anavyoniambia mimi, yani ndio ilikuwa mara ya kwanza na mwenyewe alikuwa hataki, akashawishiwa jamani aingie akilini hayo. Mimi kama twenda mahali tuseme, mimi na nyinyi twenda mahali. Imfika mahali kufanya mambo ambayo si hataki, mimi nitafanya nini? Hata kama sikwenda na gari langu si nitaita Uber niende zangu. Nitaona haya mambo ya kunituo. Mukenda mukimpata huyo shemu wenu huku, kesho mtakuja mnihadithie tu kama story. Anga mimi ndo nitakuwa na kisu cha kwanza, nitakuwa na kofi la kwanza la kumtandika. Lakini sote tumpatwa huko. Tumfumaniana. Maanake sijui ndo itaitwaje hiyo. Maanake si fumanizi. Tumefumaniana sote tunkutana huko. Hebu niambie. Aibu si aibu? Huwezi kujua, manake kama ndo mazoea yao, pengine ndo mambo huwa wafanya. Na hao wanaume pia ndo shughuli zao wanazofanya. So for me, mukiwa ni couples munapendana, hakuna haja sijui girls night sijui nini nini. No, look for couples that can be your friends. Hata mukenda mahali munaenda as couples, munafanya vitu as couples. Ai, iyo freedom, kwani amukula ujana wenu? Kuleni ujana wenu, ndo mimi wanawaambia kila siku. Kuleni ujana wenu mumalize. Malizeni, malizeni. Mkiamua kusettle na mtoto wa mtu, kijana wa mtu, msichana wa mtu, ujue umemaliza. Hamtaumizana roho, hautatamani vya nje. Sasa wewe uko nyumbani, pengine hata bibi yako hamwendi naye out. Lakini kila siku wewe uko boys night out, boys night out hiyo kwio. Boys night out hiyo kwio. Jamani, dunia ina mambo mingi, tuogopeni magonjwa, kuna magonjwa huku nje. Nakwambia siku ya pili watu wanarudi nyumbani, kila mtu uso unamshuka, hawajui wateke, hawajui walie. Wanipigia simu Fatuma ananiambia ni Sabrina koma, ndo maana wewe na Shem hamufanyi boys night out na girls night out, naambia watekesha, si wenyewe tuogopana. Mimi na yeye sote tuogopana. Huyu amogopa huyu, huyu amogopa huyu. Eh, yeye Cristiano Ronaldo, mimi Messi. Sote ma player. Atufanyi ushoga huo, tuogopana, sisi tuheshimiana. Viwanja tuvijua vizuri. Mambo hayo tumwachia nyinyi haya. Endeleeni hapo kubaki mabubu ndani ya nyumba we.
Hai.